It's a good night. Arif Benzo Nimliliye nani. Place ni masora tupu. Wale ni shauri ni kambia na jichokesha. Ningejua ningejikomesha. Siwezi kana amani. Kuna mabazengo na nisaka. Nimechoka kuvumilia. Kulala kwa gunia. Hakikweli na umia. Na umia mimi. Na kumbuko pama kika. It's Arif Kenzo. Kama ni bahati yangu, Mungu pokea barua toka kwangu. Naandika wimbo, wimbo tena maombi kutoka kwangu. Haya ndiyo nayopitia hapa duniani. Achi, makarao wakikama na nipiga kirambo. Madharau na masmata kama kina wambo. Buda hizo vako zako kwangu za kitambo. Za kitambo. Kama ni love mine za kuwa ya teacher. Ya teacher. Jo wacha kujidanganya na mahisha. Jo wacha kujidanganya na mahisha. Vile maisha imenifunza. Changu kinipa. Mungu nitakitunza. Tena wise. Leo navuruga kwa pipa. Si kwangu kupenda ni juicy na otherwise. Hey. Vile maisha imenifunza. Mungu changu kinipa. Nitakitunza. Oh, tena wise. Vile maisha imenifunza. Changu kinipa, nitakitunza. Yo, Arif Kenzo hapo hivyo. Mini msanii hapa hivi, niko na talent hapa. Ama street boy hivyo vitu kaa hizo. Leo mpata nomse hapa hivi. Tajua mingi tukiendelea anga, siyo. Hello, hello na karibu sana to my YouTube channel Manze. Leo it's a big story Manze. Tuko na msanii hapa hivi. Vile umesikia ni msanii anajua kuimba. Nimeona uko na ngoma YouTube by the way. Iko brother walai. Muli yeah. Hiyo ngoma mulirecord lini? Hiyo ngoma ilitoka anga 2020 hapo hivyo. Ni ngoma kali yenyewe, ni tutakuwa saa. Mulirecordiwa na nani? Kudiandaje? Enye ni mtali kujanga tu hapo hivyo akasikia venye nyenye tunachapa ma freestyle hapo hivyo akabambika. Akatupeleka studio alafu akatuonyesha ni aje. Enye nyenye juu nyinyi mmetoka mbali. Nina nataka mjite testimony brothers. Oh, yelo aliwapea jina ya. Yeah, akatupea jina testimony brothers yenyewe juice tunaweza. Eti testimony brothers. Hiyo ngoma iko ni ka testimony unaona? Oh. So ndio ngoma ikakuwa itakuwa saa. Testimony brothers itakuwa saa. Hiyo ngoma mliandika wenyewe? Hiyo ngoma tuliandika tu wenyewe mimi na umoro wangu. Anaitwa? Anaitwa Sege Nai. Tulikuwa tunalalanga naye hapa hivi. Tuliandikanga na hiyo ngoma yenyewe venye nyenye litokea ilitoka kitu kali. So guys, today nilikuwa natembea huko Uhuru Park nikapatana na Eddie Kenzo. Nimepita huko chini hivi place fulani nikaambiwa kuna mse fulani. Sasa nikaambiwa jina yako, nikaambiwa nakaa pale kwa nitangwaje kwa bendera. So nikaamua kukuja nimtafute, nikamtafuta nikampata. So nimekuja tukaya naye hapa kidogo tupige story, tujue ni nani, tujue alijikutaje kwa streets, career yake ya music anataka kuendeleza, ana look up to nani, vitu kama hizo. Si ndio bro? Safi brother. Okay, so ulijipataje kwa streets kwanza? Mimi yenyewe nilijipata hapa hivi. Hii story yangu yani ni story nyingine mimi mwenyewe nasikizanga. Yani ni story hadi mimi mwenyewe anga inanifanya na feel vibaya unaona? So mimi yenyewe mimi story yangu ni long story walai. Unaweza make short kidogo tu, maybe utuguzie tu kidogo at least wasee wajue ulijikutaje huko. Mwenyewe nilijipatanga tu niki survive hapa hivi. Maisha ilienda hivi ikakuwa ngori jo eh. Yaani maisha imekuwa tough. Na ujo saa tu ni kijana. Sasa mimi nikashinda ngoa. Sasa yani ile nyato ujutanzaje utamalizaje yani? Au una penye unaweza dishi au una penye unaweza kaa vitu kaa hizo. Ukienda huku hivi unapigwa grupa huku. Unaona? Sasa vitu kaizo ndo zilifanya ngenye mimi nikamwanga tu.
Yani seti niliamua zini ni force mimi nikajipata tu mimi niko tu uko tu umekuwa safari. Yeah. Okay, ulijuaje uko na talanta ya kuimba ama ulinotice lini unaweza imba? Kwanza mimi kwanza nikiwa mdogo mimi nilikuwa tu nikiimba imbanga tu hivi unaona? Mm. Yaani mimi kaka ni muziki mimi naweza sema tu venye niliumbwa na nikiumbwa ilichanganywa ile matope yenye niliumbwa nayo. Yes. Azini unamaanisha kuimba ni kitu umezaliwa nayo? Umezaliwa nayo. Umeandika ngoma kama ngapi hivi na ziko wapi maybe? Nimeandika ngoma kadhaa. Mm. Naandika ngoma kadhaa, niko nimeandika kitabu hapo hivyo nimejaza A4. Mm. Makarao kakuja katubumbu rusha huko hivyo akachoma hiyo kitabu. Mm. So ngoma zikapotea hivyo? Walichoma hiyo kitabu hapo hivyo. Mm. Wakachomanisha hata pamoja na hizo mangoma zote. Mm. Sasa siku hizi wanga tunaiandika tu kwa akili, unaona? Mm. Andika tu kwa akili sababu. Ni ngapi uko nazo kwa akili sahi? Kwa akili vile kuna ngoma kama 15. Zenye unaweza ambiwa sahi uimbe na unaimba zote? Na kuimbia tu zote. Ni ngoma za aina gani? Mimi wali kangatuma gospel za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mm. Lakini mimi mbongo. Mm. Mimi unapenda bongo sana. Na unapenda kama which ni ngoma gani unapenda sana? Favorite yako ni gani? Ai favorite yangu yenye mimi napenda sana. Ai. Mimi napenda Laya. La? Laya. Ya Willy Paul. Na Miss P. Hiyo ndio favorite yangu. Wenye walitoa juzi. Unajua kuimba? Unajua kuimba? Hiyo doba. Naweza Bupige tu kidogo kama chorus peke yake hivi. Chukini chuki tu na dem unaperepe unadhani tu ntampa sekete. piga bro, piga kitu. Eti ukini chuki tu na dem unaperepe unadhani mi ntampa sekete. Eti ukicheki tu dem unaperepe unataka tu kumpa sekete. Hiyo ngoma ni kali yenyewe. Mhm. So yeah, unaweza sema okay, una look up to nani kwa hii music industry? Nani unapenda? Yule tu Bazenga. Boze. Mhm. Yaani mimi kwa muziki mimi mimi yenyewe msikiza ngoma zote. Mhm. Msikiza ngoma zote na mimi na mimi na watambua wasanii wote tu. Hata kama ni ugenge na watambua tu wasanii wote lakini namtambua sana Poze. No? Mbona Poze unampenda na unamtambua sana kuliko wase wengine? Inalikuanga Carol model wangu, unaona? Willy Paul. Yeah. Inalikuanga Carol model wangu. Inalikuanga tu Carol model wangu, yani yule mse mwenye kitambo hapo hivyo yule wakati wa ngoma gospel hapo. Ningesikiza ngoma yake hivi. Ningesikiza ngoma yake hivi. Inakuinspire sana. Inaniinspire mimi naandika ingine. Unaona? Kitu kaa hizo. Ungependa Pozea kufanya nini kwa career yako ya music kama kusikuka kwa streets? Ungependa kufanya nini wewe? Mimi Mimi labda tu aka ni join tu kwa nini yake, records yake. Ama support tu. Support aje sasa aje unamaanisha nini? Yaani support tu. Hebu mwambie vile unataka. Maybe ata watch videos kumoja. Mwambie vile unataka. Maybe anaweza watch nya sio? Mhm. Nyeke hivi da. Nika nipiga tu support tu kingoma hivi. Azin mwambie tu direct Poze. Assume sasa unaongea na Poze, mwambie vile unataka. Mwenye ungependa akufanyie. Oh, Poze. Anya anaweza chiki kitu. Anya mimi. Mimi Poze akanipiga tu kisupport hivi anya ataka nijoinisha Saldido anya. Hadi mimi na mufa mbali. Kitu kaa hiyo jo. Yote nakonga tu ma dream zangu tu lakini zina konga tu hapa hivi. Chini kwa chini. Unajua hapa hivi mta hapa hivi zabe hapa hivi umelalia talanta. Ingali uko nao lakini haitumiki. Ungependa kutoka kwa streets siku moja?
Si ningependa, ningependa sana. Yeah, ningependa sana kutoka kwa street mimi. Ni shida gani mnapitia huku kwa streets? Ukivijo. Hata Vietnam afadhali kuna kwa kumepolea. Eh. Eh, hata Vietnam sikizi kumepolea. Nakwambia huku. Huku hivi ni siakasiaka kila saa, eh? Nikawa ni yaani nikawa ni mkimbizi na uko nchi yenu. Wakala shiro rada. Nakwambia huku. Huku hivi kwa street huku hivi masafara nakwambia saa hiyo kuna taabu wewe. Tunakuta mwingine huko amegongwa amevunjwa miguu na polisi. Mwingine huko. Okay, nikuulize. Yeah. Mse yote mwenye si artist maybe anawatch video ungependa kusaidiaje? Mse tu yote just a random person. Aiona jo unatonyuanga na roho kusaidia wasa ametumwa na God. Unatuanga na uanga na roho kusaidia masafara lakini unashindwa sasa huu msenta mo approach aje unaona? Acha tu mimi acha nijibonge tu kwa jibonge bro. Angalia kamera. Mimi nikapata msemo nataka kumsaidia. Akakaa mtu hata tu aneke tu mzingi tu eh? Mzingi tu ile starting point ya maisha, unaona? Akaneka tu mzingi tu kwa hii life alafu. Aniache tu mimi upande stairs. Eh, naweza pana tu hiyo hiyo. Ama anapanda mbegu tu anachamia kimea. Anaacha tu kimea, sio? Nini aso ungependa kufanya sana? Nini umekuwa ukitamani kufanya kwa life yako? Kwa life yangu. Kwa life yangu mimi nimetamani sana kufanya muziki. Ile tunajitambuanga mini star nilizaliwa tu hivyo tu mnoma eh nilizaliwa tu hivyo mnoma hata klasi ile ama kesho watu watanisikia tu hivyo tu ndio sasa mimi najuanga tu kasa kwa muziki mimi najitambuanga tu kwa muziki tu siku moja nitakuja faulu juu mimi ndoto yangu ni kufanya muziki. Na miaka ngapi sasa? Niko na miaka 19. Miaka 19. Okay, wasi wakitaka kukupata wanakupata wapi? Ukitaka kunipata utanipata Uhuru Park hapo kwa bendera. Hiyo cave ya chini. Hiyo cave hapo hivyo. Ama hiyo state house yenye iko open. Hiyo state house yenye ina security. Nilipata tu hapo hivyo kwa bendera hapo juu sio? Unajua uwezi linganisha mse mwanalala nje na mwanalala kwa nyumba. Wote ndako nyumba utapika chai sio? Ule anabakia nje pale. Ule akibakia pale nje yana kitoneza kimbilis pokuwa miadarati na Mungu. Hizi vitu hata si masafara wengi atutumiange hizi juu tunazipenda. Tunatumianga juu tenye live yani. Yaani kuna penye tu anga tu tumeokoleana pia kwa hii maisha na hizo vitu unaona. Lakini seti ni kupenda, seti ni kuenjoy ama ati ni kucelebrate ati miadarati eh. Miadarati inaga raha. Mwenye atakwambia miadarati iko na raha atakudanganya. Hey. Isarifenzo hai. Ati God you make me shine like a star in the sky. You make me shine like a star in the sky. You raise me high when I'm down. You lift me very high in the sky. Oh, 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 oh. Ingawaje, kesho yangu. Haijuwai ni mokozi hae. Nyota yangu. Ikizimwa itakuwa vipi hae. Doto zangu. Hazikizimwa nitakuwa nani kesho yangu. Haijuwai ni mokozi ndoto zangu. Zikizima itakuwa vipi nyota yangu. Ikizima nitakuwa nani. Umenitoa mbali maulanga.
umenifikisha mbali na bado naenda mbali. Kwa zangu zambi, ulimtuma mwana wakipeke kafakari bari. Shetan, shetan, shatan, satan, kambali na mi. Satan, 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 kambali na mi. Doto zangu, zikizima itakuwa vipi nyota yangu. Ikizima itakuwa nani kesho yangu. Haijuwae ni mokozi kesho yangu. Haijuwae ni mokozi. Manze, hapo hivyo chini pia unaweza subscribe hapo hivi kwa hii channel hapo hivi. Haiwezi kukost sana nye, kusema tu kweli sio. Bado unaweza share. Yeah. Tusonge mbele sio wote sio.